lazima tuzani shinani kensha kila mtu. Kwaza watu wa shinawa kipostu mademu wao, hao ndiyo wabaya. Uto mtu shetani. Wenye na wale watu at you my love at hizi ma online kapo unaonanga hapa online uto ni tushetani hao watu ni wabaya kuliko ibilisi hao ndio wanacheza mabibi zao ama hao ndio wanacheza mabwana zao I know them I can why msifanye ni wataja nyinyi hapo baby now what are you doing umeona hiyo I don't kupatia temptation I don't kupatia temptation hata kidogo hata kidogo ah sadio ngimfala mimi nifala hiyo tume overgrow hiyo kitu but if it's working for them unajua yao ni business eh? Of which is a tick it's a business sisi waingilia pia but ukikuja ni pale for seriousness and everything bana hii ni kanairo baba niulize nikwambie nitakupeleka mashimo ujione